Washirika katika sekta ya huduma za kifedha wanahimizwa kuzingatia mahitaji ya wananchi wanapobuni bidhaa mbalimbali ili kuboresha ujumuishaji wa kifedha na ukuaji wa uchumi. Mradi huo unanuia kutoa mafunzo ya kifedha kwa jamii. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Kamau Thugge akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo kuhusu masuala ya kifedha ya Chora Plan amesisitiza taasisi za kifedha kuyazingatia mahitaji ya wananchi ili kuwezesha uwekezaji wa baadaye. In particular, they should cater for their day-to-day needs, enable them to cope with shocks and provide them with the ability to invest in future goals. These will entail financial products and services ranging from transaction and savings accounts, microcredits, microinsurance to micropensions. Thugge pia amewataka watoa huduma za kifedha kuongeza ufahamu kwa wateja kuhusu aina mpya za kukabiliana na udanganyifu. It is imperative that financial services providers rationalize their cost, enhance customer service and experience, and scale up transparency and disclosure of their terms and conditions. Additionally, raising awareness among customers on emerging forms of fraud, including social engineering and identity theft, is imperative. Washirika wakuu ni pamoja na Visa, KDIC, KMRC, PesaLink na Africa Nenda. Kampeni hii inashughulikia viwango vya chini vya akiba ambapo ni 38% tu ya Wakenya wanaoelewa wa kifedha kulingana na utafiti wa mwaka 2021. Kampeni hii iliyoandaliwa na chama cha mabenki Kenya na Benki Kuu ya Kenya inalenga kuboresha uelewa wa masuala ya kifedha, kauli mbiu ikiwa ni kuongeza uimara wa kifedha kupitia uandishi wa kifedha. Doris Chalo, Runinga ya KU.